na choma choma tulikuta fumbo la maji na tukajaribu kulifumbua. Tulijua kwamba maji yamepotea kwenye tangi, ila hatukujua kwamba yamepotea kwa sababu gani. Tulifanya uchunguzi na tukauliza maswali na mwishoni tukalifumbua. Ah, kwa hiyo kitu gani kilifanya maji yapotee? Ni sisi tulipoteza maji, maana tuliacha matangi yote wazi. Ndio maana mlikuwa mnajaribu kufunika haraka. Kusema kweli, usitulaumu sisi tu. Nilaumu pia jua, kwa sababu jua linaunguza maji, yanageuka kuwa mvuke na kwenda juu angani. Maji hubadilika na kuwa mvuke. Ndio, mvuke. Na mvuke ukifika angani unakuwa matone madogo ya maji ya baridi au barafu, ambayo kwa pamoja yanakusanyika na kutengeneza mawingu. Ha, mvuke unapanda juu na kuwa mawingu. Ah, kumbe hata mawingu ni hali ya maji. Ha, nimefurahi sana kujua vitu hivyo. Basi, mawingu yakiwa mazito sana, matone haya yanarudi chini na kuwa mvua. Na hapo ndipo tunapopata mvua. Kisha mzunguko unaanza tena. I say, mmefumbua fumbo la maji yaliyopotea na kugundua hali za maji kwa wakati mmoja. Safi sana. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!